Kombe la Dunia 2026 limekuja na mabadiliko makubwa sana ambayo yatabadilisha soka na historia ya soka duniani. Katika video hii tunakuletea uchambuzi wa kina wa sheria mpya za FIFA 2026 ikiwa ni pamoja na mfumo mpya ya timu 48, sheria kali zitakapoteza muda, maboresho ya VAR pamoja na teknolojia mpya ya AI itakayosaidia maamuzi kwenye harakati za uwanjani. Tazama video hii hadi mwisho upate kuelewa kila kitu kwa undani. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kwenye maoni yako. Kombe la Dunia 2026 limekuwa tofauti kabisa na yale tuliyozoea kuyaona kila siku. FIFA imeleta sheria mpya kali ambazo zinaweza kubadilisha kabisa historia ya soka duniani. Kuna mabadiliko ambayo yatawafanya wachezaji na makocha kubadili kabisa mbinu zao. Karibu kwenye chaneli yetu, mimi ni Abdul Majid, hii ni NNJ TV. Leo tunakuletea uchambuzi wa kina wa sheria mpya za Kombe la Dunia 2026. Hizi ni sheria ambazo kila shabiki wa soka anapaswa kuzifahamu kabla ya mashindano yajayo hayajaanza. Kwanza kabisa, Kombe la Dunia 2026 litakuwa na mabadiliko makubwa ya mfumo wa mashindano. Badala ya timu 32 kama ilivyokuwa zamani, sasa zitakuwa timu 48. Timu hizo zitagawanywa kwenye makundi 12 ya timu 4. Baada ya hatua ya makundi, timu mbili bora ambazo baadhi ya washindi watatu wataingia hatua ya 32 bora. Hii ina maana zitakuwa nyingi zaidi. Hii ina maana mechi zitakuwa nyingi zaidi na ushindani utaongezeka zaidi kuliko zamani. FIFA 2026 katika Kombe la Dunia wamekuja pia na teknolojia mpya ya VAR. Yaani inamaanisha teknolojia ya VAR ya nyuma na sasa hivi, hii ya sasa hivi itakuwa na AI ndani yake. Teknolojia ya VAR pia imerahisishwa zaidi. Sasa VAR inaweza kuangalia makosa ya kona pamoja na matukio kabla ya goli. Kama kuna makosa kwenye kona, watatizama sasa hivi. Mwanzoni ilikuwa ni magoli tu, lakini kwa sasa wanatizama mpaka kwenye kona. Ikiwa refa amekosea mchezaji katika kadi, pia VAR inaweza kurekebisha. Yaani sasa hivi refa anarekebishwa na VAR. Akikosea kutoa kadi amempa mtu mwingine na nini, anarekebishwa chap chap. Haya makosa kwetu Bongo hapa. Pia mfumo wa offside wa haraka unatumia AI kusaidia kufanya maamuzi kwa sekunde chache tu. Yaani hapa ni chap chap. Teknolojia mpya, uwezo wa ajabu. FIFA 2026 pia wamekuja na sheria kwenye Kombe la Dunia, sheria za nidhamu na adhabu. Kumekuwa na mabadiliko pia kwenye nidhamu ya wachezaji. Mchezaji anaweza kupata kadi kali ikiwa atajihusisha na tabia zisizo za kitamaduni kama ugomvi na refa. Timu inaweza kuadhibiwa kama wachezaji watajaribu kuzuia mchezo kwa makusudi. Hii ni mfano wa AFCON iliyopita kama walichokifanya Senegal kutoka nje ya uwanja. Kwa sasa FIFA wameamua kulitilia mkazo, wameweka sheria. Ukivunja sheria pia itakuwa ni adhabu. FIFA inalenga kuhakikisha mchezo unakuwa wa heshima na wa kasi zaidi. Kwa ujumla, sheria hizi zinaweza kufanya soka kuwa la kasi zaidi na la kuvutia zaidi, lakini pia zinaweza kubadilisha kabisa mtindo wa kucheza wa baadhi ya timu. Swali ni je, mashabiki watazipokea vizuri sheria hizi mpya? Hizi ndizo sheria kuu mpya za Kombe la Dunia 2026 ambazo FIFA imezileta. Mabadiliko haya yanaweza kuandika historia mpya katika soka la dunia. Tunaona kama zitakuwa na mafanikio au changamoto kubwa. Usisahau kulike video hii na kusubscribe kwa habari zaidi za michezo. Hii ni NNJ TV. Mimi ni Abdul Majid. Tafadhali tuambie kwenye comment, je, unaona sheria hizi ni nzuri au mbaya? Tuonane kwenye video ijayo. Kunako majaliwa.